Aya, guys, umusi ya kababa, 1 hour. Venye kulienda, ndiyo kulienda. Na wewe kama unaona hiyo kitu inakuuma sana, ukiona Raila Amolo Odinga amekuwekea kidonda, tafuta hospitali yoyote uende utibiwe. Sisi Raila akisema left ni left. Sahi baba, uko serikali, tuko serikali. Ona venye tumevaa, ona nuru kanga, ona mheshimiwa, ona venye nimevaa, tuko ndani na bado siku moja tu. So na tuko kwa pesa. Rigathi Gachagua alituambia vizuri, ameweka security kila mahali. Ati Raila alifanya handshake na Moi, kafanya na Kibaki, akafanya na Uhuru. Ati roundi mimi ndio deputy president ataingia. Oh, Raila akamwambia oh, so unapinga kwa mlango kwa dirisha chwa. Sasa yako Gachagua huko ageta na ati wacha ningoje Raila, kumbe anangoja Raila bado ndio huko ndani. So kwa saa hii sisi ndio tuko kwa pesa. ODM ndio pesa. So Rigathi Gachagua chonga. Saa hii auditing yenye mbadi atafanya. Utatembea na gambu. Sikudanganyi. Unatembea na gambu. So sio Raila alitengenezwa opposition peke yake. Si mnasema Raila ni mzee. So mzee amewacha position. Ameingia kwa serikali. Kama wewe ni kijana, anza mapema. Ningekuwa Steven Kalonzo Musyoka saa hii, hata ni chance mzuri. Hiyo vitu zote Raila alikuwa anafanya, fanya. Na hakuna azimio. Azimio si kwenye Raila Amolo Odinga alibewa. Hapo ndo ulitupa azimio. So saa hii tuko kwa serikali ndani. Na kama unapinga, hama Kenya. Asanteni sana. Okay, niko hapa na mwesh anaitwa Makarena. Nyoka ya chini, nyoka ndani, mzito, nyoka ndani. Ana muvuna na mimi nataka niambie warembo namna hii. Makarena amelia sana, matako inauma. Inauma. Hii matako inauma juu ya nini? Makarena hata kama anaenda na wheelchair, nyoka inasimama. Hakuna. Nyoka iko. Hakuna kitu iko bwana Makarena. Kuna. Hakuna. Mimi naomba tafadhali warembo, ujeni mfanyie Makarena asali ya matako. Matako yake ni uchungu. Wasichana na mkataa anakaa kwa baisikeli. Na huyu ni mdosi. Ona baisikeli ni 600,000. Anatembea na gari kwa mkono. Simu 300. Amtaki mali ndio hiyo. Mwisho nataka ni Raila Odinga. Makarena ndiye alikuwa chairman wa viwete Kenya mzima. Kenya mzima ndiye alikuwa na control, wanaitwa wacho wa kizungu. PWDs. PWD. People living with disability. People living with disability. So mimi naomba, kwa sababu baba Raila Odinga, Makarena amekuwa na wewe na amekuwa na wewe opposition. Hiyo kiti ya walemavu, pea Makarena. Kenya mzima. Yeye akontroli ya watu. Ako na uwezo na ako na hiyo energy na alikuwa hapo. So mkipatiana viti, hiyo kiti ya Kiwete, mupee Makarena. Hey, ikuja kwangu. Analia ana nyoka ya ndani. Nyoka. Matako inauma. At least hiyo kitu mkimpea, matako haitauma. So guys, sisi kama watu wa Kenya wa kawaida, tumefurahi tuko na Makarena. Odha amesema matako inauma. Naomba msichana kutoka Nyanza yoyote ambaye anajua search, akuja afanyie masachi matako ya Makarena, afinye finye, abonde, irudi sawa. Thank you very much. Leo hii tumerundi kwenu wa Kenya. Raila akisema yeah. Sisi zote tunalia. Yeah. Raila kama amesema serikali ni mzuri, serikali Ruto ni mzuri, Ruto mwa. Nyinyi mnasema Raila ameingia kwa serikali. Wewe kama utaki kuingia kwa serikali, wewe achana na Raila. Ako na wafuasi wake. Wewe mwenye unaona ni makosa Raila kuingia kwa serikali, akuzaliwa awe kwa maandamano, hata wewe enda kwa maandamano. Raila akifanya maandamano anaharibu biashara zetu. Raila akiachana na maandamano anasaliti wa Kenya. Kwani mnataka Raila apigwe risasi ndio mfurahie? Hapana, Raila alipigania katiba ndio tunaongea hivi. Raila akapigania walemavu, anapewa viti zao, akapigania kina mama, na nyinyi endeni mpiganie hiyo Raila akupigania. Sisi tuko kwa Ruto. Ruto ni mtu. Hatu wapanyesha ni. Bye bye watu wapanyesha. Na tumenara. Na tumenara.
Tumeona, guys.